Joyce Wangui nyina wa ciana mugwanja ni arahonia nguro cia mutwe na uthio thutha wa kurumio bara ni muthuriwe iguru ria ngucanio egie TV ni undu wa kuoya ikinya na guthii nginya kuria TV iyo irenderio na kumigira. Undu ucio ni warehire ngarari na gucungirira nguraro cia mutwe thutha wa kuguthwo na kindu gituhu. Kwa majina yangu naitwa Joyce Wangui Munyere. I'm married for 20 years na huyu Munyere. Tulikuwa na issue, kuna one of the TV na kuanga nayo hapo kwa kazi. Na ni yangu nilikuwa nimenunua. Na wako na rafiki yake mwingine anaitwa Johanna, alikuwa amempembeleza amuzie hiyo TV ndio apelekee girlfriend yake. Sasa venye mimi nilifunga kazi jioni nikaenda nyumbani nikamkuta ameningojea. Akaniambia sitamwaibisha town, yeye anaweza uza anything as long as he's the man of the house, ako na right ya kuuza anything. So hapo ndio vita ilitokea. Joyce augete, hedi ya jukanire yo, niara hito mukana wako uragwo, akiongerera ati ona isa ikuhe, niara geretie kuhuru ni muthuriwe, no ciana ciao cirari hakuhe. Like juzi pia alijaribu kunipiga akanishika akajaribu kuninyonga lakini my kids were there, akaibika. So ni kama mtu wako na anga, yenye sijui kwenye inatoka ama ni nini tunaulizana na yeye. Wenye niliona kuna hiyo kitu inakaa like chuma hivyo, chuma hii yenye nahangi curtains, nikaepuka. Sasa ndio alianza kunipiga mangumi na mateke na mangumi na mateke. Thutha wa mutumia ucio gwikinyia thibitari ni ya Media Hill niguo amukire urigitani, muthuriwe ni arakinyire thibitari iyo na guthing'ireria kumuhura na kumuhe mukana wa kumuraga, no kwa munyaka arangeri a thibitari iyo maramunyita na kumuheana kuri forithi ceceni-ini nyinyi ya Hilux kuria ahingiirwo. Then when I was in the hospital akaona hakupata enough, akanifuata hapo hospitali, akakuja akiwa very amejificha, amevaa hood, akakuja sasa ni sisi ana time mbaya sana akamuona. So ndio nikaamua kuscream. Nika scream hata kwa watu wakakuwa alert. Akashikwa na masoja wa gate, then wakaita askari. Sasa akashikwa akafungiwa. Leo mutumia ucio ni arahoya ahe ugiteri kuona ati muthuriwe Joseph Munyere Ngure na uria wari hindi mwe munini wa mea na Ikuru ni amenyerete kumuhemikana na kumuigana heho. Area cio ni ahuri biacara gatagati ka mucii wa Naikuru, Munyere ari umwe wa aria mari makanjura ethi muno mbere ya thirikari cia kaunti kwanjiriria.